several parts of this country are facing insecurity. Na juzi tulimuona Matiani akiweka nguvu yote na wakati yote katika mazungumzo ya security ya naibu wa rais. Kwa nini asiweke hiyo nguvu yote ambayo tuliona akiweka pale katika mazungumzo ya security ya naibu wa rais? Kwa nini asiweke hiyo nguvu kwenye kuzungumzia hii wizi ya ng'ombe? Hii wizi ya ng'ombe imekuwa kila mahali. Hata Kajiado. Kila mahali tumekuwa na insecurity. Watu kuuliwa ofyo ofyo. Kila sehemu ya Kenya. Na atumuoni akiweka rasilimali sehemu zote za kaunti zote. Tunamuona akibishana pale, akieleza mambo ya security ya naibu wa rais. We want to tell him with the same commitment, with the same energy, he was discussing about the security of the deputy president. Let him discuss the security of the whole country, including Laikipia.